Nyuso za huzuni, hofu na taharuki ni taswira inayoelezea hali kamili katika kijiji hiki cha Gadhanji, kaunti ya Laikipia. Wanakijiji wakifika katika boma la Alice Mudhoni, anayedaiwa kuuawa na wezi wa mifugo kutoka kaunti jirani ya Samburu, kufariji na kujaribu kutafakari mauaji haya ya kutatanisha. Kulingana na wenyeji, majambazi ambao walikuwa wamejihami na silaha, walivamia boma la Alice katika jaribio la kuiba mifugo yake. Aidha, wameongeza kuwa hili ni jaribio la tatu chini ya wiki moja kwa majambazi hao kuvamia kijiji hiki. Kamanda wa Laikipia Simon Kipkeu amesema washukiwa wanne wamekamatwa kufuatia tukio hilo, huku uchunguzi ukiendelea. Katika kaunti ya Kitui, tukio sawia limewalazimisha wenyeji kutoroka makwao baada ya wezi wa mifugo kuvamia kijiji cha Mudha na kumuua mzee mmoja mwenye umri wa miaka 80. Mauaji hayo yalichochea maandamano ya wenyeji ambao walipeleka hasira zao barabarani kulalamikia ongezeko la visa vya utovu wa usalama eneo hilo. Wenyeji sasa wameitaka wizara ya usalama wa ndani kuchukua hatua kurejesha usalama. Hatimaye, mwanamume mmoja katika kijiji cha Lunyima, kaunti ya Kakamega, ameuawa na wanakijiji waliojawa na hamaki kwa madai ya kutishia usalama wao. Inaripotiwa kuwa jamaa huyo Elfa Sasaka alivamiwa usiku wa manane baada ya kutishia maisha ya baadhi ya wakazi. Wenyeji wanadai kuwa jamaa huyo amekuwa tishio kwa usalama wao tangu kuachiliwa kwake korokoroni hivi majuzi. Chifu wa eneo hilo George Maina amewahimiza wenyeji kuripoti visa kama hivyo, huku wakiwaonya dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.